Egati abamenyi nabo igo abanchuru yabe chiro ya kiango egotoka se ewodi yabo kimonge bunge yabo machoge burabo nigo beso kire na kwemurunganeria okombi wa wokoros wa wechire yu ya kiango asege kakimya ka 15 bono nigo bae murunganeiri okwagachwa wechire yo kurende tiana koigorwa elinde bacha kimirimo yabo bene nigo baboriria barai weso kiana koigore chire yuri malioka egerebe nyorere ngeria ya kiralitiko nuru chagwa city yao niko bagenderete kurubikana kiango nasaliwa kiango sokeka egatengenezwa ndasema mimi ndasa mboga yangu arabu ni ngare mwisimiwa wetu Ruto unakuja kisi unatarajiwa tutakuja utakuja kiango tunakuongoja na namu kubwa Mwaga mabunia Mwereke watu yenu uko juu Mwaga kakataa kukuja kwetu kiango Yesa sisi kona sarakari ngina kidogo Tunapika kura Tunapikia watu gani kura Niwana isi tunapikia wana tuwaja hivi kama mwana muka kuna mwana ume Hata tutari ya kwa mwana gani Isi iko Kenya Ayo iko Uganda Tunaomba Tari yetu ya Kenya. Tabatari. Saidia wa mama ya kiango. Basa waka kubwa yote wa sauri ya vita. Wanawaja wanawaka Mansai. Wanawaja wanawaka Gisi. Sasa hiyo wanawaka wanataka kuhusia mpaka hapa. Musuri mtu bungulia soko. Tunaomba serikali yetu. Saidia. Kwa nukua. Tabatari tutaidia. Kwa waka jizi na zilifanya waka hii migo yaka kuja hapa Kwa kiyakalia hii soko ya kiyake na ngara Kwa hivyo atuani mengi Hii soko siyo ya panya, siyo ya umbwa Mara siyo ya watu kujua kufanya mapenzi hapa Soko fanya nini? Soko fanya nini?